So guys, mko aje? Mi niko poa, niko salama. Mko aje wadau? Huo ni mwili wa Kelvin. Ehe. Umetolewa chiromo mochari. Unapelekwa Iten nyumbani kwa mazishi. Kitu yenye tutafanya tuombe familia. Si rahisi. Hata kidogo, si rahisi. Bibi yake nimeona amelia sana, sana, sana. Paka nikakua niko na huzuni mwingi, mwingi, mwingi kabisa. Si rahisi. Kwa hivyo tuombee familia, guys. Maombi ni bure. Ukiombea mtu, Mungu anakubariki. Kuomba ni bure, guys. Tuombee familia, si rahisi. Imekuwa ngumu. Yo, guys. Tuendelee na kuwaombea. Mungu awasaidie, Mungu awatie nguvu. Alafu watu wengine mna vierere, sijui nyumba inajengwa na maboksi, inajengwa na nini. Wacha nini na nyumba mwanzo mtu afumzike kwanza. Kelvin hatawahi lala kwa hiyo nyumba. Bibi yake ndio atakuwa analala. Kwa hivyo tunafaa tu tumheshimu, tumpatie heshima yake. Ni vizuri kupatia mtu heshima wakati ako wakati amekufa, unampatie heshima yake. Hiyo inakuanga mzuri. Tumpe tu heshima yake, manake nyumba hata wahi kuilala. Nyumba yake ile amelala ni hiyo sanduku unaona hapo. Hiyo ndio nyumba yake ya mwisho na kaburi. Kwa hivyo hiyo nyumba hata ijengwe namna gani, hata ijengwe ya kifahari, hata ijengwe ya nini, hata wahi kuilala. Ingawaje watoto na bibi watalala, lakini yeye hatawahi kulala wala hajui kama kuna nyumba inajengwa wala hata habari ana. Unajua mtu mwenye ashaikufa ndio anaweza kutupatia sisi siri ya kifo. Sisi hatujui. Mtu mwenye ako hai hajui siri ya kifo. Hata pasta yule mwenye anajua kuomba hajui siri ya kifo. Siri ya kifo ni Mungu peke yake anaijua peke yake. Hakuna mtu anajua siri ya kifo kabisa. Kwa hivyo tunapo mtu anapoenda anapokufa, alafu watu wanakuwa namzungumzia sana, mnaachilianga mtu ndio haende kwa amani. Unajua wakati watu wengi wanaongea, yeye pia roho yake inakuwa amekufa ndio, manake mwili ndio huu unakufa, lakini roho inakuanga uhai. Kumbuka kama mtu hajakufa kifo cha kawaida, roho yake iendangi mbali hata na hiyo familia, hata iendangi mbali. Inakuanga tu hapo karibu na yeye. Kwa hivyo kuzungumzia sijui nyumba ilikuwa inajengwa, sijui kwa nini hakujengewa, sa kwa nini hakujenga. Hiyo si hiyo tuko nao sahi. Sahi chenye tuko nacho ni kuomboleza tu peke yake. Hicho ndio tumebaki nacho. Kwa hivyo vingine tunaachia Mungu. Na tumuache aende kwa amani. Nimesema nyumba yake yenye atakayeingia ni hiyo sanduku umeona hapo. Na kaburi ile atakayeingia. Hiyo ndio nyumba ya mwisho. Hakuna nyumba ingine atawahi kuingia tena na hatutawahi muona. Hatutawahi muona sana. Lakini kifo, kifo wewe ni mbaya. Haki kifo, kifo si mzuri. Yaani unaachana na mtu mwenye unayempenda, unawachwa kabisa. Na hivyo ndio ameenda na ndio ameenda. Na utawahi muona. Kifo si mzuri. Kwa hivyo tuombee tu familia jamani. Mama amelia. Bibi yake amelia. Baba yake ndio basi. Kwa hivyo guys, tuzidi na kuombea hii familia. Mungu awasaidie. Mungu awasaidie tu. Mimi sina mengi. Subscribe, like, comment, share. Tuzidi na kuombea guys. Maombi peke yake.